Maji huku maelfu ya Wakenya wakiwa wamekusanyika hapa Kamukunji Grounds hapa jijini Nairobi kugojea kinara wa ODM Raila Amolo Odinga, ambaye wakati wote kuanzia sasa hivi atakuwa anafika hapa ili kuhudhuria mkutano ambao ni rally ambayo inakuwa imengojewa sana kwa sababu watu ni wengi sana ambao wameweza kujajaa kutoka asubuhi mpaka sasa hivi saa 5. Na lakini kama vile unaona hapo kwa screen, baadhi ya viongozi bado wanaendelea kujitoa kwa hiyo mkutano ama kwa hiyo rally ambayo Raila Odinga ameipanga hapa jijini Nairobi. Kama vile unaona hapo, gavana John, aliyekuwa gavana wa kaunti ya West Pokot, John Lenyangapuo, tayari aliweza kujitoa kwa hiyo mkutano wa Raila Odinga, ikiwa ni masaa machache tu baada ya Lenyangapuo kukutana na Rais William Samoei Ruto. Na sasa habari ambazo tulizipokea ni kwamba Rais William Samoei Ruto alimwataka John Lenyangapuo ajiondoe kwa huo mkutano ambao utakuwa unafanyika siku ya leo hapa Kamukunji Grounds hapa jijini Nairobi.